ndugu zangu wa Lakaraga, hili la shamba nataka niwafumbue macho, nataka niwafumbue masikio. Utajiri Kagera uko shambani. Ni mtu mungwana, tuna mtu mwema, tuna mtu mwenye roho nzuri tu kama mimi, ndio anaweza kuambia hii siri kwamba utajiri Kagera uko shambani. Boda boda sawa, nimesema inakusababisha uishi leo kwa sababu huwezi kusubiri kahawa ikue we huli. Lakini wakati unahangaika na boda boda, lazima uwe na kitu kingine cha ziada kitakachokuhakikishia maisha. Lakini pia nataka mjue kwamba ujana unakwenda unapita. Leo mnaendesha boda boda kifahari, mnafanya pipi pipi pipi. Baadaye mtakuwa wazee, mtakuwa kama mimi, mnanyata nyata ardhi, mnaiogopa na hamtaendesha boda boda hivyo. Kitakachokufaa ni nini? Shamba. Kama una shamba litakufaa, kama una mifugo itakufaa. Kwa sababu hiyo basi nataka tuanze kuhusu shamba sasa na sio baadaye. Nataka niwaambie kwamba kahawa ni fursa kubwa sana. Kwa hiyo ni lazima tuirudishe kahawa shambani. Kama unaweza kusevu fedha zako kwenye kuendesha bodaboda, hakikisha unanunua kipande cha ardhi unakwenda kulima kahawa. Tunaendesha mashamba makubwa ya vijana na tutakuwa nayo mengi mkoa mzima wa Kagera, Karagwe ikiwa mojawapo. Wiki ijayo tunaanza kusafisha shamba Karagwe, tunaanza kusafisha shamba la ekari 500 la vijana. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ametuletea matrekta mapya 5 kwa ajili ya vijana wa mkoa wa Kagera. Sasa nataka niwaambie tunafanya nini. Sisi tunasafisha mashamba hayo kwa kutumia bulldozers. Najua nikianza kusema kwamba tutashikishana mapanga tukafike mtanikimbia. Sisi ni vijana wa kifahari, vijana wa kisasa, vijana wa Mama Samia. Mama Samia wewe. Hatuendi kuangusha miti kwa mundu. Tunasafisha kwa nini? Kwa bulldozer. Mama Samia oye. Tunasafisha ardhi kwa bulldozer, tunapiga haro au kukatua kwa trekta hizo ambazo Mama Samia ametuletea. Lakini kupanda kahawa tunapanda kwa mikono yetu. Kupanda maharage tutapanda kwa mikono yetu. Lengo langu mimi nimewatarget vijana 10,000, kila kijana ekari moja. Ekari moja ya kahawa inampa kijana shilingi milioni 8. Kahawa tu, sijaongeza maharage utakayopanda chini mule. Na sisi tutapanda pia na karanga miti. Karanga miti kilo moja inauzwa shilingi 100,000. Kwa hiyo ukichukua kahawa ukachukua na karanga miti ukauza, wala tuangaiki na maparachichi. Sisi maparachichi watalima huko Njombe, sisi tunalima makademia Karagwe. Sisi ni watu wa pesa na ni wazee wa kujipambanua, si ndio? Sasa ukichukua hela za maharage ukachukua hela za makademia hayo, eka moja inakupa kama milioni 12. Milioni 12 ni sawa sawa na mshahara wa milioni 1 kwa mwezi. Kwa hiyo utajiri kwa Kagera huko shambani. Turudi shambani. Sasa tutapata faida gani? Tutapata fedha sisi wenyewe kama vijana, tutapata kipato, lakini tutaongeza pato la halmashauri, watapata producers. Kwa hiyo halmashauri yetu itazidi kuwa tajiri, tajenga zahanati nyingi zaidi, vituo vya afya vingi zaidi kwa mapato yetu ya ndani, lakini itachonga barabara za kawaida zile za vumbi, lakini itasaidia masuala ya elimu, kujenga mabweni watoto wetu wasitembee mbali, na mengine mengi mengi mengi. Lakini pia pato la mkoa litapanda sana, na ile ya kutubeza beza sisi sijui wangapi wangapi wangapi, sisi hatutokuwa naye. Na sisi wala hatutishwi na watu ambao wanajivunia mapato lakini pengine hayako mikononi mwao, hayaendi mifukoni mwao. Sisi tunataka pato, tukisema pato la mkoa limepanda, ile fedha inaenda direct kwa mwananchi wa mkoa wa Kagera.